tamaduni na mila za visasi kuzua vita isiyoisha baina ya koo moja na koo nyingine, familia moja na familia nyingine. Oteze. Kusha sasa. Lazima kuimwa kuimwagike. Siwezi kutishwa namna hiyo. Jina langu hivi ina. Tanya. Basena, tabashimbaje. Basena, amekimbia. Ivo shalenga bonu, ivo shalenga. Boni babondo. Chungwa! Unakumbuka mara mwisho uliniahidi nini? Mwasikumbuki. Uliniahidi kunieleza sori ya kijijini kwenu. Nikajua ushasahau. Mimi nasahau vipi wakati nataka nijue ulikuwa unaishi je, unaishi na nani? Kwa sababu za kukuuliza. Usijue nitakuhadisia. Unajua sisi tumezaliwa wawili katika familia yetu. Mimi na dadangu. Sasa dada yako yuko wapi? Dadangu mimi ni kipofu. Ila bado yuko kule kule kijijini. Hivi wewe Nteze. Wewe Nteze ni mtu wa ajabu sana. Nimekupa kazi, ukafanye kazi na uhakikishe kazi inakamilika. Lakini umeenda kufanya vitu vya kipumbavu, vitu vya ujinga ujinga. Sheza kweli, sio lete hapa kwetu. Wewe mtu gani wewe? Sikia nikwambie wewe. Unanisikia? Wewe huwezi kunitisha. Yaani usa sana simize nza kukanya kwa kidogo. Taze. Kole kole. Bau! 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 Kapita huko. Mola rafuka. Nami kwanza sasa hivi mimi naondoka. Wewe nani? Wewe naondoka. Na mimi nasemaje naondoka? Wazazi wangu bado wanahitaji. Mbona unachanganya? Mimi mwenyewe naenda. Mimi sio tunje staki. Basi mbona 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 mbona? Nachanganya. Chuma. Chuma.